Kwanza munajua na uania kiti ya urais kwa chama cha ODM. ODM. Na hiyo chama ni chama changu. Usinanganye na mtu ati hiyo ni chama cha mtu mwingine, ni chetu sisi wote. Asante. Sasa hiyo chama naona kuna mwelekeo ambao hatupendi. Wanafanya elections kwa vikundi kwa usiku na tunakataa hiyo maneno. Election inafanywa ya delegates na wanafanya wakijificha. Juzi huko Kwale kuna wa delegates ambao walichaguliwa na kulikuwa na watu ambao walikuwa nasema hata hiyo uchaguzi hawakujua ilifanya namna gani na upande gani. Hii ni chama cha kila mtu. Na ni lazima iwe wazi. Elections ni lazima iwe wazi cha chama. Lazima. Ni lazima watu wa Kenya, watu wa hii chama wa decide uongozi ile ambao wanataka. Msemo wa hii chama ni let the people decide. Umeshika hiyo? Yes. Let the people decide. Hakuna kubatisha kitu kingine. Nauliza party leader wangu. Nilienda kwa hiyo ofisi na walisema wana delegates ambao wamepublish kwa runinga ya social media na runinga ya website ya ODM. Ukiingia kwa hiyo website hakuna list ya delegates. Tumewaandikia mara tatu. Tunataka list ya delegates na program ya uchaguzi ya delegates. Na hakuna majibu. Party leader, kama we kweli ni mtu wa demokrasia. Mtu wa demokrasia, una amani na demokrasia. Umepigania demokrasia. Lazima muwe transparent kwa hiyo list. We are demanding, we are party members. Na hiyo ni haki zetu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, wajua umeona party leader wangu anasema sasa atapatia watu 6,000. 6,000. Kwa vitabu vya serikali zile numbers, statistics ambao wako nazo wanasema kuna 4 million unemployed Kenyans. Sio ni watu wengi sana? Sasa hiyo 6,000 inakuwa 300 billion per year. 300 billion per year. Kama anataka kusaidia watu, sijui anangojea nini. Hii serikali ilipitisha mswada in 2013 ambao inaitwa the National Social Security Act. National Social Security Act. Na hii serikali haija operationalize hiyo mswada. Lakini ilipita bunge. Hiyo mswada ina pahali inaandikwa vizuri sana. Kama wewe una kazi unapatiwa pesa na serikali. Si anasema anaweza? Na yeye si ni kama wako kwa serikali? Si yako kwa huku, wako serikali? Si serikali sasa iko ndani yake? Si alisema juzi sijui petroli itakuja chini, kaja chini? Si serikali iko ndani yake? Aifanye sasa. Wachana na ati vile after 2022. Aifanyie sasa. Mswada iko. Lakini nataka mjue namna hii. Unajua hapo ndio tunakosania. Yeye nataka wale ambao wanatoa jasho usiku na mchana, pesa yao ienda kulisha wale ambao wanalala. Wale wanalala, hata wacha njaa, wale wanalala. Hata kama wewe utaki kazi, unalala, unapatiwa pesa ya ule anatoa jasho. Sisi, ile ambao tunataka kufanya ni kuonyesha watu vile watapata pesa. Wakitoa jasho kidogo, wanapata. Wanapata.
Na musidanganywa na mtu. Unajua kila inchi iko na watu ambao wanachujikia, wako na ujuzi wa kila wa maina taba. Ukienda huku lake, watu wa Kenyaga wanaweza fundisha hawa kulega samaki. Kutega samaki wanaweza kweli? Mnasema nataka kuwa kiongozi ambao natoka Mount Kenya. Naenda kila mahali, si mliniona huko ziwa Victoria? Hata kuna mahali walirusha mawe. Lakini wakija hapa msiwarushie mawe. Wasikize tu. Kama mtaki kuwasikiza msiende huku. Lakini mawe iwe mambo yao. Lakini tutaenda kila mahali. Alafu nitarudi hapa, nitakaa hapa kama miezi mbili, sitatoka hapa. Lakini wakati utafika. Wakati utafika.